wa bendera ile Raila Odinga akielekea eneo la Kibra katika kituo chake cha kupigia kura ili kuweza kutumbukiza. Wakati huo huo pia tutakuwa tukuletea picha katika sekunde zijazo, Rais Uhuru Kenyatta vile vile akielekea katika eneo la Gatundu kupiga kura kule, ambapo Chris Dairu ako ange kutujulisha na yanayoendelea. Wafuasi wa Raila Odinga almaarufu Baba akiwa anaelekea pale kutumbukiza kura yake, haki zao za